Ile ambaye haina dignity ni kufuata wanasiasa ambaye wanataka kuwatumia vibaya. Hiyo ni dignity kweli? Sisi pastoralists are very proud people. But today, our youth have been reduced to indignities of begging from politicians, to indignities of stealing. Are we thieves? Sisi pastoralists ni wezi? Kwa hivyo, we must say no to those retrogressive aspects. Na hii ujuzi manyatani, itatupatia entry point katika kazi ya halali, ya kukula. Hata si Bible imesema you eat from the sweat of your brows. Qur'ani pia inasema hivyo hivyo. Na kwa nini basi sisi, ambaye tunaamini Mungu, tunafuata uhalifu? Uhalifu ni mambo ya Mungu. Lakini ningependa kusema, mara nyingi huwa politicians wanakuwa blamed, lakini sisi wenyewe kama wapigaji kura ndio tujiangalie, tuseme tumefanya nini tulipokuwa tuna vote, tulivotia nani. Sawa? Tumeelewana hapo?